Mimi nilikuwa motoni baada ya kuoka. Toko nasitukia naona pikipiki inanifikia. Naanguka kwa moto katikati. Sasa baada ya kustuka hao jamaa, kwa nini hawapitii kwa daraja? Wanapitia kwa moto. Tambali simame, walikuwa watatu. Wale wakavuka moto, mmoja akaendelea kama mwenye anataka kutoa pikipiki kwa maji. Sasa baada ya kuingilia ndani simame kwa maana angalia hivi kichomo pana jamaa anatoroka hivi. Mmoja akakuja na bunduki. Si kuona kama ni bunduki, mwingine alivuta karoti ngamba ile. Alafu mwingine akapaki huko. So at about 3 p.m. today we received four patients with gunshot injuries. One had a bullet wound directly overlying his femoral vessel. He sustained a vascular injury. He bled a lot into the pelvic cavity. We tried to resuscitate him, but unfortunately succumbed to his illnesses. Three were currently admitted in the ward. They were a bit stable. They both had entry and exit wounds in the thighs. One sustained a fracture in his femur. They are actually scheduled to go to surgery this night for surgical debridement. So unfortunately, as I've said, we lost one and three are still admitted. The three we are attending to them, they have already received their treatment and they're supposed to go to theater this evening.